Anake ama atweka ati moima farafara na nduthi kuria mekuguthaga thimo cia athiri na maguru na kuria macemanirie na guoko kuraihu kana guoko kwa watho na umwe wao atweka wa kuhuruka nundu waciko itagagirire. Tulipata ripoti kuna mtu amepigwa risasi mahali tuko, tuliweza kufika hapa na tukakuta ni kweli kuna mtu alikuwa amepigwa risasi. Hatujaweza hasa kujua ni akina nani wamempiga risasi, sababu hakuna officers kutoka area yangu alikuwa kasi upande huu, lakini kutokana na wananchi wanasema huyu mtu alikuwa amenyang'anya mama kibeti na simu pale kwa highway, na ndio akakimbizwa na watu wawili akakuja akapigwa risasi hapa. Uchunguzi tumeanza na tunaendelea naye. Ni urumo no beu jithe gutuka ati iritega mioyo yao ni ndu wa maundu matagirire. Na nikio turoria ni wega muno andu manyitane moko kuma adwa boda boda amona wawe teithie a boda boda amona wa jomo kongo igwa ona arema athi highway wona mundu ndaikarite wega mwaririe nigetha tugarie kurunga mbe wino jithi.